Muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini KOTU Francis Atwoli ameitaka tume ya huduma kwa walimu TSC kuondoa kesi iliyo mahakamani inayowataka walimu kurejea kazini na badala yake kujadiliana nao jinsi watakavyotekeleza matakwa yao. Kulingana na Atwoli, TSC inapaswa kufanya kipaumbele mazungumzo baina yake na walimu ili kupata njia mwafaka kutekelezwa kwa matakwa yao badala ya kuwashurutisha kurejea kazini kupitia njia ya mahakama. Kauli ya Atwoli inajiri huku mgomo wa walimu wa KUPPET ukiwa umeingia siku ya tatu leo hii. Awali, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba alisema kwamba baadhi ya mambo ambayo yanashinikizwa na walimu hayapo kwenye mkataba wa maelewano wa mwaka 2021-2025. There is no need of teachers being outside. Teachers are supposed to go back, but the hindrance is TSC. I spoke to the TSC, Nancy Macharia, who is in charge of TSC, and she was still dallying on the return to work formula because of the court order they have received. This court order, to me, I'm not a lawyer, but it has been overtaken by events because the government has already accepted to pay, and there is no need. Our children should not be in class. So what I'm appealing to TSC to make sure that they are in touch with the KUPPET union today. They sign a return to work formula, because if they don't do so, eventually there might be victimization for those teachers who had organized the strike. Mgomo itaendele kama wataki. They can do their bullying, and we can do our ways to bowl them out. You do bullying, we bowl you out.